Bandugu yangu muku Kongo, bandugu yangu muku Mabulaya, machine yote ni Mabulaya. Munayua hapa ni pakambi tu chakatu, refuge. Hapa, City Cobra, anajifanya Cobra, njua anakuwa makari. Mwe amwelewe kiki, minanza na bantu wa muma Kongo. Mala mwa tulikimbia, tulikimbia kana diama. Promise, muritu prometre wapi, inchi ya tatu ni kusema nini. Laina kifo, shime ine beona kufu hapa tuku nebona, mwe mungu tubatende nchi ya tatu. Amune tujika pole pole oku, mina kawea lushi na kini, lingala leko mekate. Mais on a l'oubaka, kaka netus. Je me débrouille au moins. Pas mal. Ouais, ouais, merci. Bien. Tes enfants te manquent. Non, me manquent très très chaleureux. Ils me manquent aussi. Ah, tu les aimes trop. Beaucoup trop. T'es mais oh, franga, ils vont anitoumir. Ils savent manier les sucula maïti. Ils savent manier les coropa kumakaburi. Njoa kasipat. Chasa na zikupatia wana sema na ndio kafraga ni kananipatia. Want you gun, you pet, you sex. Yop, this my money, kume fesi yops. I want you in the power, pime rapi girls. Compact your love, at the day I say, you do. Shuku tunashirikaka. Si munjoni ni katuna. Uwashu na ya mabukari ya kaborogoto, tatu mbulaya mungu na magu. Mishijui kamu bichu wabine ndaka jefu. Ushikuwe sabali. Weba na kupikia simu kamata. Wakulomba na ya na choka. Kashateli chokia hepeke, tulalomba kama ngati. Chuna habile tunalomba kukuni mama kayabo na machapati. Muna katala hutupa habio njua nini. Tumasengani dolaru mina ya kule ni tumas 5,000. Tuku wapatishaku ya bulaya zamani. Kasa mune tuimiaka nini. Wota beba mfrango rikoloka maiti kule ni tumia di dolaru. Shini laana batekuria. Itakuriwa tu maiti maguta maiti. Batekuria. Oui. Omwa koneshe koke anaombaka mungu wana mulipaka kwa taku makanisa. Na mie ni focus na biya kanisa. Kama anakonesha ya vile kuri ele makuta. Ni benefisi. Ye wana sukula maiti. Kuri ele makuta. Bakwe tu suple, maneno wapana mingi. Unawa wakati tunamilombaka, munarudisha maneno. Mune tufuaka tuende mwaudinga mopitala. Mwa muyu waki. Mwa lalisa wana katetele, majuu ya tansio, anakupa ya kushimanga. Maneno ni kisu vye. Ya kuyo ni toshe. Vye, tulauria mukene. Eske mwe tu bakubola munezu comprendre muntu na laria tunalaga kwa 500 tena ni kabuchu kula muchomo ya 1,000 njo VIP ukushinjwa mimi nakuria kama wa bei kama wewe kuria kama muchomo na kibukari tu na mai na legime haina na waniambia sana kusona kuona gratongi mavisa ampule mwanaume ni kukulia kama ukate ntongi huko wapi unafunga macho soko ni ikula unakunja na shingo sio hicho tu na shingo. Watazamaji wa City Cobra TV, tunasema tena karibu kwa kipindi chetu. Bado tukua tunubali tunazagara zagara mitani na katubidi tufanye kipindi. Hapa tuko ndani ya Lisolo ya Achaka. Lisolo ya Achaka, leo tuko tunatembea tembea na tukamwanguka kwa mzee mmoja hivi. Sijui kama nitamuita mzee kama nitamuita kijana. Sababu ni mtu ambaye anapendwa na watu, anafurahisha watu na anakuwa mwenye kuishi na watu ndani ya njia iliyokuwa njema. Na wengi wanakuwa wanampenda sababu ya tabia ambazo iko nazo. Watazamaji mpendo ukapenda kipindi hiki, sema shukrani kwake Jobless Strong. Pasina kumsahau Alain Idrissa Lepade ni kwa kwenye makamera. Acha tuingie basi ndani ya kipindi chetu. Vipi vye? Ni poa kaka. Kwa mashona wakuita nani vye? Axel Kasongo Katete. Axel Kasongo Katete. Jwani wala kuita Kasongo? Uko mtoka Kasongo? Ya, niku Kongole, manjina iku nickname ya makongo, nini, nibia Kongo tu. Nickname. Sasa bono usha pachika mikono, morale nini? Ya, Uganda morale kuchini, vye shuna wako kurefiji. Sasa bono wana ziyaki soela yako sawa tu ya Lubumbashi wa Antanshi. Usha afi matembea tele mangambo? Minjo mwenye Kongo preske. Ulitembea kule kote? Sana. Nina ya Kongo. Nanjo ulirimi yako kabane ile kiswele ya? Kabakiria pale pale kumakatanga, me, mini umtoto tu ya Goma. Uko mtoto wa Goma, mwana Dego. Nipatie kwa chensi vye. Merci. Sasa vye, uko na babibi wangapi? Mie, really nishiko waka tu kwa mirisha zala watoto de. Menshina bibi. Una deli fan tu zaku. Ba garçon ba de. Mwa jina kena ni mungine na. Kuku Augustin Katete na Joye Katete. Joye Katete. Wakati mbele luwa nafanya kazi gani umaisha ako? Mili anzaka na kukata nyole musaluni alaje ya 13, 14 ans, 15. Mine biona bina makuta, nikakua chauffeur, njuu kwetu tuluiwa tulikuwa tumagari, nikajifunza budereva. Njoo metie milipenda kulisha mwa nduku yangu bote. Okay. Wanje wangapi mfamieni? Niku wawiti. Wawiti. Nukazara watoto haba? Bawili. Ukatuambia nani na nani tena majina? Joye Katete na Augustin Katete. Augustin Katete. Sasa mzee bwana uko na fama ikono hivi, ulishaka kuwa mwanamuziki wala? Tunaanza iga muziki njoo mateso inapasha uige. Unaiga. Sasa wewe sasa unapenda kwa uimbe sana msanii gani?
Na furahi wako ule Snoop Dogg ya Snoop Dogg. Tangia huko shawe piga ta akapela za nyimiziki za Snoop Dogg. Yeah, mimi nizipika ka sasa kuna matos. Watazamaji wa City Cobra TV wanasema soda mutambura kana decision. Kama unajita soda vizuri unapaka tembea na baronet wala na arme wala na pistol wala na grenade bongo. Kama unajita maso tembea na triwel wala niveau. Sasa saa hii anasema yeye anapenda imbe sasa Snoop Dogg. Ase hakuna matosi, maki hakuna mizindaro. Acha nimuulize kidogo. Maki usitupigia ta akapela bila mizindaro. Mnaweza kupika akapela. Si akapela watazamaji wa City Cobra TV wa furahi bwana. Want you got new pet to sex. Yup, this my money come first. Yups, I want you in the power. Be me rapi girls. Come pack your love. At the day I say you dekin. Oh no. Jopi man, Mr. Wagwan, Wagwan FM kote kwenye muko mimi najua kipindi kimta kifurahia sana sababu tuko na Snoop Dogg. Yeah. Sasa mzee wangu, mkazi sawa kwa mkazi ya kishofere. Hivi ulikuwa na ba mumi tele. Yes, comme njopa ka vile. Ba mumi walikuwa tele. Shuna ya rap ni ba sheri na kutafuta lar. Rap ni ba sheri na kutafuta lar. Kabisa wewe kabisa unaona kuna rime mkenyo wako. Rhythmatical. Mais vieux pardon kwanza. Tupitoka napiga lisolo. Sababu kipindi kinaitwa lisolo ya chaka. Mzee wangu tangia huko shawa itembea mjoko kutana na balozi. Muluzi wa kabambi kwa sa dragon. Ya me muluzi munene ni muntu. Beko wako ba makari munjia tu. Hauna problema. Nako watakie. Shini ba dragon bali. Me ni balozi tu. Mako chako tangia na muluzi mbaisha. Baki muntu tena vie. Bali wakana ya mapembe za kabambi kabambi. Haa muluzi haina mapembe. Tu bantu tu afon tu loji vie. Muntu mbaya ote ni muluzi tu. Sasa mzee wangu kule Lubumbashi na kuna kwa balozi. Yes, hey, tena kule njo danze. Miri baonaka, mina kimbia. Ah, apana vie, bali kwa bae. Bale, beona potea na kupotea bale. Apana, nivongu, banatuambia si bulozi hawa. Na mtu atapotea hai, hai. Bali kwa na shimama isha kakosekani. Shijue kani baloji me, ah, yusa ni madawa. Nilene kwa bulozi wa mbungine tena vie, miri baonaka. Apana. Nibia kweri vie. Sasa mzee wako, eske ku age nyosha kuwa kumiaka nyosha kuwa nayo pour le moment na mambo mengi ambayo ushawaipitia maisha yako. Unaweza pima kupigia story kidogo watazamaji ambao uko wanafuata hiki kipindi uwaeleze about maisha yako vitu donc ka histoire kenye kalikufurahisha kama mtoto wala kitu kile kilichokufurahisha maisha yako. Watazamaji wana haki ya kufahamu. Okay. Oh. Ha, hapa ni mteko en tout cas. Kitu kia kunifurahisha mbo mimi nishafurahi waka mimi nisoma kidogo. Me ni kustar mu budereva Lubumbashi militumika Kishasa Kasai miringia ko South Africa leo niku Uganda me mimi naona ni kustar ku miotoka Uganda militumika hapa ku State House nilikuwa chauffeur wa Uganda ni njoo tu niku refugee vous voyez comme refugee chez quoi ku kitu. Merci kitu gani kilituma sasa ukute mu Uganda ya mimi kwenda ka Goma nilikuwa naikala Kishasa. Nikatoka Kishasa na sasa nilikuwa nikale Goma puisque ni bia famille kukumaneno wa famille entre temps mu ma famille ndio milikuta minogopa kifo minakuya hapa bashikuloke wala bashikulu unayua wewe peke vie baloge baloge batoto bashindiloke hapa ni shapona mimi huku vitetu wa sasa maisha ya huku na ya Kongo naona tofauti kwa Kongo ni bien vie huku hakuna bien naona hivi mimi na Konda mina zeka vie japo kwa bebe de 13 ans. Yeah, au moins mimi naongeza kwa kaanglais ni bien puisque leo ni unasema anglais via hata nicheza Kongo. Me I talk English really. Yeah, kweli. Yeah. Pima salimia kwa Jables na shukuru Esperance. Jables, hi. How are you? Waambie shukuru. Now I talk English. You know me? I know you. We know from da. Yeah, thank you. That's why it's only it's me big dog. Yeah. I like it. Watazamaji wa City Cobra, sasa tuko tunaendelea bado na kipindi hiki na tuko tunataka leo tulimkaribisha Snoop Dogg. Ni solo tu ya chaka tu tunapiga tu wa masulu. Snoop Dogg ulianza drag game mimi na miaka ngapi? Ah, shituru kalamuka l'âge de 11 ans tu hivi tushaanza kuona ba chérie mule ma na ma Lubumbashi ndio tulikawia sana. 13 ans. Est-ce que washawe kukimbiza choka mumika toto ka batu ka musiko uko nako? Oui, unanikumbusha histoire bari ni bambaka ku famia wenyewe na kale na ule fi jambo. Yana yuo isa batacheka, bari fi yako nipika kumbi ni butoto tu bari onani ka petika na dragu. Mais miri onaga ni bia kufa vie. Biza sana ma kombani ya mingi ndio sisi. Ya mumia ya watu. Ba chérie. Mumia wenyewe. Ba bibi. Love. Hapana ya benyewe mwile matan shikuli bebe ya bebe ele matan. Bali madame 2015. 15 tu karibu hivi. Hapana ma 95, 93, miluwa terrible ma 96. Nelia, I love you. Mwana tuwe tumamimbo ni mwana fwa raj.
Uko natongoza batoto wa batu. Tena ni humu town ni unaripia via pane mina wikala mpori. Minu unaripia mtown. Ba sheri, ba sheri. Tena mtongozi. Tena Snoop Dogg. Minu waba keeping. Sasa jani wasani bote wakwaka ili wakati kulikuwa kwa Jarol, kulikuwa kwa Cisco, kulikuwa kwa Tupac Shakur, kulikuwa kwa Nelly, kulikuwa mwingine nani... TMX, I am Jesus. Kulikuwa sinjo mimi nasema jua nini tu ulipendaka tu wei. Kulikuwa na Bad Boy. Yeah, sasa jua nini wewe ulipendaka tu Snoop Dogg. Ah, good question. Aina mimi ndio nipenda batu bo peke bari biona Snoop na Zari kwa kule njo bakaso ku Snoop wo ku Snoop. Nikakwa kwanza compare I'm Snoop Dogg. Now I'm fana na nyo. Mako na njo unamfana naka wale nyo anakufana naka. Yenjo anifana dari nunenda kumutosho kuningunenda. Ya, rupia mintapanda. Unenda mutosha pali kuile fasi kuile. Ya, ya, bantu watanyonaka ni mi. Asa, lakini tuseme kwa kuile Snoop. Acha nikuite Snoop. Lakini hapana, ulituambia unyo nani tena? Axel Kasongo Katete, Baba Augustin. Mewato wanakutaka tu Snoop. Ama kile wakati Snoop kwa nafalaka yumanani. Unatia kakitambalo kwa natembea tu wasaba Snoop Dogg. Shuna, babo njoba natualabisha masomo. Njoo wakati ya nonantrua, mimi nanza katala masomo. Pano nafika mmasenki mani segonde. No, miri kwa mtruaziyamu. Ya, mkakonga li peti. Ya, Tupac ya kakuya na biyake, bema all eyes on you, all eyes on me. Tukapika machife, kulikuwa mabitu mingi tulanzafa zamani. Minona leo wabina hako. Kamem, mina muiga tu. Usha waigusa dawa juu ya sikse. Ah, no, usha tu yuwake dawa. Dawa ni Mungu kamem. Dawa ni Mungu. Wawuzugusa ako dawa jakasun. Ah, shita gusa. Kanjale nyaya nigusishe dawa njo, niguse dawa njo nikwe nani. Sasa wewe kitu gani kenye unaweza tarajia saa hii mu maisha yako? Sasa si Shukuru Esperance akasema natafuta uzia Snoop Dogg kitu fulani. Unaweza penda Esperance akuzie nini? No, mimi nitasuwete huku utanyuzia tabi tu mimi na sana nishachezaga na biote ya calculer l'armo et vya bakate milomo mimi nyende bulani kamtoshe Snoop. Analia mulipie transport ya kutoka hapa mpaka America, sio vile? Ndiyo. Kamtoshe Snoop. Okay, watazamaji, tuko tunaendelea na tuko na Snoop. Hata Snoop, ulikuwa ni mkanisa gani kwanza? Ah, mimi ni ukalotin. Mimi na komela mkatoliki na leo ni ukatoliki. Maana kama mtu anaingia mkanisa katoliki ndio kalotin. Oui. Wala katole. Ni katoliki, hakuna kalotin. Inakuwa kwa katoliki. Okay. Na ulikuwa ta serva. Oui, nilikuwa acolyte. Ndio bana ni wa acolyte. Ba servant. Ba servant, ndio wa acolyte. Bali wanatembea kwa mwana. Oui, oui. Banafanya ile majesté wanakuwa wanazifanya. Yeah, tunakuwa kwa ba shuna ange na Mungu pale fakwa na ba ange. Nous sommes les anges. Pas dire ndio Mungu. Non, shimote. Bon, c'est comme si. Yeah, tunala commémorer Dieu. Ba servant dédié. Oui, nous sommes les servants de Dieu. Sasa wewe sio somo mama somo lisha kwa unatuambia ulisha kama 3e année des humanités. Kwa masomo jinao nini? Instigo ya Goma. Non, mishi kuishie Goma miliendaka presque kule Goma bari nzala kan sikuishi sana. Minaishi ma Kishasa, Lubumbashi. Parfois minaendaka mapea kwa chana. Sasa mzee wangu, ulikuwa somea masomo gani? Mimi kwa nafanya HP la pédagogique. Pédagogie générale. Sasa non, c'était pas général. Si c'était général, sinon j'allais terminer. C'était la pédagogique. Ok. Sasa mzee wangu, unatuambia ulikuwa unasomea mu internet, tupige kwanza maisha ya mu internet ilikuwa kai. Mimi nakupatia dakika yako 3. Ufasirie siku ya kwanza walikuletea ku internet, ulikuwa unakamata Bukhari wapi? Mekuwa munakura na muna gani? Mekuwa kama munanao na muna gani? Ueleze watazabaji mina kupatia microphone. Uwepeko wapigi istuari ya muinterna. Merci mzee. Nikuna istuari mwa ya muinterna. Kitu miriona inenishangaza ni pedofili ya. Pedofili haikuwa nzeleo. Miriona kama munonansis. Kwa interna kafubu. Si vous savez bien Lubumbashi. Ni interna ya katoliki ya bapadiri. Bana umebo peke balanza fama magique moevi kutu ya ba PD una ukuto kuna nao hivi njubo ile na bilari bana kuingilia mule mudouche ananiga tikone niga koma eski va niga you. Yeah, you don't want to do anything. I don't know what I can I say, but bilianzaka ni mule ma interna miri bione yaka choyo ni mu interna mabwiji mu interna. Njoo internet inetufa fo sana sana ina tena internet ilikuwa sa vile bendo tukunenda koneshana ma pouvoir kulikuwa balozi ayana potesha bitu ya mtu binakuwa mubaga yake kulikuwa bitu mingi sana
Bon, mwanaume mimi shujua kama namfungaka vile tunaanza luka tunaingia mwile ya banamuki. Kutu wanamuke na to tunaanza luka tunakutana mpori tunaendelesha vi. Ndio tulikuwa na barapa deja mwile mu internat tunaanza bifuata ma muziki ya barapa. Donc muku bazuri na babaya mu internat mais bale babaya mimi ndo na pedafu kanjo pedophilie. Okay, bile vya banome. Ulionaka ba gay. Njo ba gay. Oui, en français ce sont les gays. Yeah. Yeah, banome bona bego na gay gayana. Mpatia kwanza mikro basi. Yes. Acha sasa nikuulize kutokana na ile life unatuambia. Sasa mule mu internet na ulipima kwa victime ya ile kitendo au? Ah non, mimi chez kwa victime, sinon pa kwa ke victime, mimi niko vile tu. Maki walikuwa wanakuona wanakuogopa. Ah mimi nakimbia walikuwa na Bilali. Maki pa Bilali, sana mtazamaji na Kilali. Kilali ndio poa 3, maki wanaingia gym, bila wana bifua, si ndio Kilali? Kilali. Sasa ulisema kwa Kiswahili kule kwenu. Ve mimi nakawea lushi na kini, lingala ndeko mekate. Mais on a le bac à caca net. Je me débrouille au moins. Pas mal là. Hein? Pas mal là. Hein? Yeah, ouais, merci. Bien. Tes enfants te manquent. Hein? Non, me manquent très très chaleureux. Yeah. Ils me manquent aussi. Ah, tu les aimes trop. Beaucoup trop. Yeah. Sasa mzee wangu. Bale watu wako wote wauli wazalala mwanamke mmoja wala mwanamke tofauti. Ah, wakati mimi nilikuwa hip hop, shifoni zalala mwanamke mbili. Ni kwa hip hop. Augustine mzala na mamake. Eh, na. Wa Augustine wako masomo. Nyo mwingine ile sasa mimi na wa Janspile sasa. Augustine ana 23 ans, ni mzala mu 2000 je crois. Ah, Jaga Songo. Oui. Jaga Songo na kana unaona kwa mkubwa. Mais je suis vieux. Kwa mkubwa wazi kwa sasa pale hata ma 22 ans, 21 una kwa mkubwa. Ah oui, fois fois 2 mbele ton. Il est venu. Mara 21 fanya 21 ile 22 fois 2 tout. Uh-huh. Il sort you. Hapana. Kama uichike Yesu atakuichikisha. Merci. Jaka Songo, City Cobra tunafurahi sana kuweza kukuta munjia. Yeah. Sasa bwana leo wajeni wakati wenu nyinyi wajeni walikuwa bamwizi. Oui, buizi mais ile kwa buizi ilikuwa déplacement puisque tunazo bema boru mpale tu kunoisha tunaenda kuchife. Eh, kuchife njoo hai. Kifrime. Kuna frime unachife. Ulikuwa natembea hiyo ile wakati. Tuonyeshe tuka kidogo tu usilikuwa natembea kana uko naenda pale urudi. Kaka mwendo j'espère. Mm. Oh là là. Pardon. Donc garçon tu as vite malasa. Yeah. Malasa zamani. Donc faut you kata mukulu je. Kama ukate mukulu magre ma bilato mais attention il est sans Timbaland vieille. Chi Snoopy. Chi Snoopy. Yeah. Jaka Songo. Ukinivuika vuika batakimbia tu. Njoo leme na lomba banipeleke Bulaya. Nimtoshe mbio mbio hapa bantu baya kufa njala ba mingi. Yako na putre. Eh bwana, sasa unaweza ambia nini mama Nyota mwenyeko Norway sasa iko nafuata hiki kipindi? Yeah, mama Nyota ntuka mimi na furahi sana mamangu shitusabu unayua. Ushitusabu mamangu Snoop Dogg huyo. Kama wote msabu Mungu asitamsabu. Mimi tutakutana tu biku bien mambo te ku bien. Shuna yawe peke. Pull up. Mama angu shitu sabu. Unaya kama hapa tuko kulamaziwa together we can. Yeah. Sasa na kuko tuko tunataka tuko watu wao kwani bashirani ya lamaziwa sasa. Kina Natasha official, kina mkubwa Fiston yani Semeki yake brother in law wake na official, na kina Shukuru. Bana muita Shukuru Esperance, na kina wa Matilda na wa Rachel wote biko Norway. Na saa hizi wako wanafuata kipindi hiki. Sasa unaweza ambia nini wale wenye wanaenda ka nje wanakatala pokea simu za bandugo wenye biko hapa? Kama bo baba banenda banakatala tushabaweka mplace moya hivi. Muna yakule tuku na kuye kusanjo tutanza rankine ya biakweri. Shuku tunashirikaka. Si munjoni ni katuna. Uwashu na ya mabukari ya kaborogoto tatuma bulaya mungu na magu. Mishi jui kama bichu wabinenda kaje. Ushikuwe sabale. Weba na kupikia simu kamata. Wakulomba na yana choka. Kashateri chokea hepeke tulalomba kama ngapi. Shuna habile tunalomba kukuni mama kayabo na machapati. Muna katala tupa abionjua nini. Tuma 50 dollars mina yakule mtuma 5000. Tuko hapa tshaku ya bulaya zamani. Sasa mwe tu miaka nini? Mushkwe ville. Mwe bote. Haina paka weye. Mushkwe ville. Kwa mwe njo mungu na lari kule. Sasa ukishirike donc huko maskini kule. Mwe njo benye makuto. Mwe tunemitengeshaka tuna ka 100 dollars. Unalipika chini, unabebe esprit yako unairudisha. Hapana lakini chaka songo hapana, wanasema sema bulaya kwake muti ya kulogota kwa pesa. Njoo vile mnasema kasena wewe kuya terionea. Donc kama mungu ba vampire kule bulaya mtu sinyale. Shukuru ina ba kupende kuya njoo ya vile. Mutonishe bana mifuka kwa kule nini mnakuwa vile. Mwanje mtetweka mwerera mungu ni unaibisema. Kati tunakuwa kule nshiba ntufua vile njoo na shitu ba fwa vile donc dunia itakuwa je. Itakuwa vile. Kama na ba fwa vile. Wewe mseme. Vile kama ba kwa vile. Buriminati tobola.
tobola mimi nishkuye mbile vintu vya makuta ya bariminati. Kwa utaratibu na kimya. Maneno maneno hapana. Ah, watazamaji nikizani wengi watapenda kipindi hiki sababu ni lisolo ya chaka. Na leo tulimpokea msee wa watu. Chubaka Lobanji. Uko unasikia gisi uko unasema? Eske na ushaita Chubaka katala kupokea kweli? Ah, mimi naongopaka, mimi leo na example, mimi naongopa. Mimi naanza kuongopa, tena mnenipendaga na naanza kuongopa. Danze mtume kwa tena ya chaussette, ngala mabor tu kuna vala paka ile. Yenye bali achaka. Ile, ai pourtant tu unavala ma Timbaland, tena shinjo bakabaka ku Timbaland, nani atabishi? Mtume makuta bantu baishi, muri bacha mnayua. Kashenu. Mimi nakosa cha kusema sababu mambo ni matamu na wengi wanapendelea kipindi kisio kenye kuisha, lakini kina mwanzo lazima kiwe na mwisho, na acha tufikie kunako nafasi ambapo wengi walikuwa wanatarajia. Sasa wewe hapa chako naishi hayo franga kule nitoshaka wapi? Ni kumupokero tu wala kuna zingine majemaza unapigaka wala kuna kanamba mushimu pale ukapigia kanaosha mitaro 10. Ya tu manamba ni tuwa mingi, shuna ya Kongo. Ukisha tu kona muntu mu Facebook, ateko bulaya, ni kumuriria tu. Shitu kuna hii shinjua kuria. Shinjua pa hini unaria bale bashichoke. Kaba anachoka, tu na shitu kuna kuwa kumichokesha tena. Mimi nite miekea rankini ni kule, haina hapa tena. Mene kuna mamangu muloko iko USA. Sivile, yenjo Miriamu bibi ya Robert Ahmad. Ananiambia kasepeti yangu. Sami nakuwa na kutumia ta $10. Dolari 10. Kula ayo. Juu ya nini? Mimi nipataka na nimechoka, usikatala na useme wewe ufranga alikuwa ananitumia. Yosama nilisukula maiti. Samo alikoropa kwa makaburi, njoo akazipata. Chasana zikupatia unasema na njoo kafranga nikananipatia. Ah! Wewe utabeba mfranga ulikoroka maiti kule nitumie $10. Shini la ana batekuria. Itakuriwa tu maiti, makuta maiti. Ah, batekuria. Oui. Omwa koneshe koke anaombaka Mungu anamlipaka kwa taku makanisa na mie ni focus na bia kanisa. Kama anakuonesha ya vile kuri ele makuta. Yeah, ni benefis. Yeah, wana sukula maiti. Yeah, kuri ele makuta. Sukula maiti. Shita sukula maiti. Na mine biacha, shita kuwe. Kama ni vile shita kuwe. Mini sukule maiti, mi dogi. Oh. Kama ni vile wakuruishe mwafriki. Eh, ba sukula maiti biya kwe rive. Asebe, wana sukula maiti, wana kurupa makuta. Choyo. Wala wana sukula nyumba pata hape na masani. Sasa, wana sema kufia jirani, kufia ndugu yako. Weko na sukule ele maiti, ni mubaya. Shusukule na mimi ikuri ele makutu. Na kuluma. Sasa. Shini ya kukusukulia maiti. Machevi yabo. Mawalara vile ni ya udame. Mufanya nguvu musukule mamaiti mutumele mamakutu. Tuanze ikuri. Memu kibebe mamakutu eno wa makaji murisomea. Na shi tutafokasu huku. Tuteka ka commerce. Mabange tutapungushu. Memu kisukule ele makuta. Ile tupa yuwa bange wana panda seke. Mwache vile mshisukule. Shinyo tulimituma kuminjo vya vile. Tutarudia. Mshisukule maiti tena. Mabulwe kuminji. Jaka songo. Oneza sema nini? Tangia uko wawu ya ibaga kia mutu. Anshi ya ibaga. Unakula kujasho yako. Depui butoto ni maide tu. Na bale bana yuwa kasikito ni nani bana pasha bi. Bata temwanye. Shukuru Esperance from Norway. Tunasema hae basi juu ya bale mwenye wiko wana kufata sayi ku televizyo yetu. Utawaambia nini wale vikona tufata sasa hivi viko Kongo, Lubumbashi, Watanshi, Boyoma Kisangani, benye viko mama Sauda ni mutoka kwa nani? Yes. Mubangu. Mwembaki na Murega. Yes. Sasa unaweza sema nini kwa wale benye viko Kongo, viko Bulaya, viko Afrika DC, viko wapi? Bandugu yangu mko Kongo. Bandugu yangu mko Mabulaya, mashini yote ni Mabulaya. Munayua hapa ni pakambi tu chakatu, refuge. Hapa, City Cobra, anajifanya Cobra, njua anakuwa makari. Mwe amwelewe kiki. Minanza na bantu wa Makongo. Mala mwa tulikimbia kana diama. Promise, muritu prometre wapi, inchi ya tatu ni kusema nini. Laina kifo, shibengine beona kufu hapa tuku nebona, mwe mungu tubatende inchi ya tatu. Mune tujika polepolo oku, danze ile. Mwe bakubulaya, na mweye. Mateso imisha kenjo ya nini? Mune ririri yoku, mune nda kuririria kule, hamutupe tena apetia kumifuata. Kongo ene mipitu, Kongo miri kwa pata $50 di. Miku chauffeur, bana ya tumataksi, tuwa Mulubumbashi, tuwa Kishasa. Kama utoke na 50 la gosa uishi. Shimuna ya bien kaskito. Meangari yoku na $10 depuis miri kuyaka shi Lokotaka. Ni Uganda hii mugini. Asema tuku mukatikati ya Uganda. You know, the person
abada yogela luswahili ate kakati ali mukogela kiingereza bashaka unifanya 10 ans huko mishi yue mina fiakwa mishi jui bonjo batanipanga kama baniweke soja ah mina shinda kuseta takosana wako fe police bebe ole nyachia nini mina mloko wangu asha kufaka hapa tu alikufiana nkulabi mina kumbuka nile muzika kako nangu yes garso wa benyeu alikuwa penda alkolo njo sana shinjo mbo mungu na yeye njo pala mbo shinjo bali mukawisha vye aranza ria nakawa bebe ona seba tanyamba shitu nyambe mwendo mutaria tutemikimbia hivi mapapie bienu sasa muricheza mwe amiri fiago biarabisha me mushinyacha patena na mwe babula yashimufwe ko nguvu mupike pike ma match tukunona bengine bana toka bulaya bana ko aba refugee bana bapeleka kuko ma system mwe kuingia mu system paka tumpe system kani ile tena tumiambie verite mwe babi vumbulo ko pie bavwale njutu mitape mnako ba papa wemba shiba ba fan shikote ni kumipikia mikono shia tutakawa ba papa wemba chimwangare ko na miaka tukuna kuzekeyo mu vie miri kuyaka na miaka chini sana miri kwa na 26 ans leo minisha afika na 37 ans ça c'est les nimiens kaka. Je suis comme mon achon. Ma comité tu n'as pas. Ça c'est pas la fin une fois soda. Na mine je t'engage au soda. Et comme on y manque pas un bain, nous bain ne mouille pas. Mine qui m'ibambe. Ici d'ailleurs va yuko bulaya. Mine je voyais. Va bujubuli. Lakini kweli hawa wenye viko Ulaya viko nguvu. Unaona size uko size 1. Kule size ma America viko natufuata size kwa Sweden. Kukona kuko kimere mwa hivi kenye kiko na mafranga. Pale kile kikuoe kikubebe kule. Kinabakia tu kinapaki kufia mukiti. Sakia kukamata ya kuo. Ve makuta ilomba. Kile kimeri kuya. Kuya hapa ni chaka tu. Tuende. Bingine ta develope kule. Kama te nikatele nwe piki. Ehe ya kuya nitoshe. Ve tulauria mukene. Eske mwe tu wakubola ya munezu komprandre. Mwuntu na laria tunagala tuwa 500. Kukula nyama mako kukula mchomo ya milchi ya elfu mwe. Njo VIP. Ukushinjwe minakuriaka miwa bei. Kama wewe kule kama mchomo na kibukari tu na mai na legume haina na waniambia sana kwa na gratongi mavisa ampule mwanaume ni kukulia kama ukate ntongi huko wapi unafunga macho soko ni kula ah unakunja na shingo sio hicho tu na shingo mama Sweden kukona kuko kimere mwa hivi kenye kiko na mafranga pale kile kikuoe kikubebe kule kinabakia tu kinapaki kufia mukiti sakia kukamata ya kuoa ve makuta ilomba kile kimere kuya. Kuya hapa ni chaka tu twende bingine ta develope kule. Kama te nikatele nwe piki. Eh ya kuya ni toshe. Ve tulauria mukene. Eske mwe tu bakubola ya munezu comprendre mtu na laria tunagala tu 500. Kuna nikabuchu kula mchomo ya milchi ya 1000. Njo VIP ukushinjwe mina kuria kama miwa bei. Kama wewe kuria kama mchomo na kibukari tu na mai. Na legume haina. Na waniambia sana sasa unakuwa na gratongi mavisa ampule. Mwanaume ni kukulia kama ukate ntongi huko wapi? Unafunga macho soko ni kula. Ah unakunja na shingo. Sio hicho tu na shingo. Ile njo bor kata badi. Atumilombe kata ya betu mifuko twa mabunga. Unaweza kutumkene twa mingi kuliko pige mkansani kwa kosa ba masikini. Hapana mwe. Kasongo. Sasa suluhisho gani ama shauri gani unaweza patia ba jeune wanapenda vitu vya kugusagusa kuibaiba? Ba garçon bale be unaiba pachaka ina bien. Unaiba mtu munyego na tesa. Ono ni esprit ya ule unaibi kuje. Shifombele na controller va uibe. Hapa tukuri yake bien tena ufike unibebe kabunga. Santa kona shuna bali tupaka mipanga. Haina njua ku au hakuna vya kukata. Ni kukukata. Ole tu patele moyo shtupeleke kule mwache bwizi mwena mwepa machaka hapa. Na kango tu ka refugee baka kanike munabeba. Mune tupatisha aye. Aba takawa mitetea. Jejo pebe ne miacha ya miona katu. Muna shiba kele muneba. Ah. Mbaya. Aba miuwe ba michome. Kongola shina mbile. Mwena mwe muritoka api. Aba niba Kongo ba nebaka. Havye. Kongola hibaki. Ndi. Aba pana niba mpuya. Ana deplasa kalakini. Kongola deplase bana mvumbula nda kirudisha me baba nendaka navyo ya babirudisha kata bavumbule ata bavumbule kwanza na yeye mwana alifanya bampike njuba mwachi pamwe bapike nda kakuri ile kintu ariba kabisa tantu kaba garçon aina njala ino ampoke ile tafikisha mkoe munibe mimi nakupata danze mwana Snoop Dogg nitakufutisha mbele eh bange unakuwa trouble danze ushibe kwangu muye bale Mungu naiba mwache tu bwiji bengi ba mingi bana nipingia. Muna zoya na bidomu unaiba kushota mai kuna ikondo. Haye. Ona na bekechi murudishi. Muribaya bekechi na tuwe tumabido tuloko murudishi. Baliwa utubaliwa waluiwa kwako. Hapa kwetu kugeto la maziwa. Hapana.
Barudiche. Ah, aussi au groupe Shukuru Espérance atabuza. Yes. Chabale ba mwizi sasa tunawa tunabatega sasa. Sasa ukishaiba kunyona kuliaka unakunyaka, est-ce que vraiment ni akili ya watu? Est-ce que biku tu bien vie na bale beko bulaya ba mushike ke ndukwa kwa chance bana ma bidon. Est-ce que batamtumia ile ma 20 dollars tu kuna balomba? Aba hizi. Sasa wewe unapenda kama uko na nduko mwenye ko nje akona kupatia ratio ya ngapi ku mwezi? Uikale fasi mwana uko unachunga bulaya pole pole. Ku mwezi? Ah mimi mi naona tu chiffre ni 100 dollars tu. 3 chiffres. Eh? Pana 10 chiffres. Ah ah. Ni 100 dollars tu. Mm. 3 chiffres ya Uganda weka hapo na Museveni yulu. Eh. Watazamaji wa City Cobra TV, Gigiman, Soja Boy, Mr. Wagwan, pasina kumsahau Jopi Man, petina nga SL Gift akiwa Netherlands. Acha tuendelee tena na kusema sasa so nani Jaka Songo? Mimi namuitaka Jaka Songo. Yes. Snoop Dogg. Yeah. Sasa kuneza shauri gani ambayo unaweza shauria bandugu wetu wenyewe biko ushashauria bandugu wenyewe biko Bulaya. Sasa shauri gani ambayo unaweza shauria watu wenyewe banabaki hapa wenyewe wanapendaka shika watu wenyewe biko Bulaya miali. Eh ndugu yangu, ashakuwa hivi mimi nasikia aliuza nyumba Kampala. Nasikia alifanya hivi na japo mimi niko hapa hanisaidia hata na kitu. Kisha wakati mtu anakufa, unakuta mtu iko na ndugu yake mwenyewe biko Bulaya. Bandugu yake mwenyewe biko Bulaya bamfanyia saidi yake kitu. Wale wenyewe biko Kongo, wenyewe biko Sauza, wenyewe biko wapi nje tu, wenyewe wanajiweza. Yes. Unakuta watu msaidia na hiki hata kimoja lakini siku anakufa. Unaona wanauza siriki ya milioni moja. Sanduku ya kumuzika milioni moja. Kukuuzia watu wenye viko pale kwa makukilio. Banauza hata pombe ya milioni tatu. Mm. Sasa shauri gani utambia watu jamaa kama zile. Vile. Okay. Banduku yangu bakubulaya kama mku vile vya nasema hapa ni mubaya sana. Sasa iko yake turi ya Mkongo. Suggest tunaoipatia ya huko. Njoo yenu mwe tunamifungula. Tunamifungula akili sasa. Kama wanakuambia ndugu yako huko analabiki afuta bangi unafanya nini? Mashikio hayonaki. Funga mashikio, hautapata tension ya mtu wa mbali. Unashikia. Sasa ni njumu nafaka vile avao tumeka makuta yako mbele ushakuuliza wa kumkongo yangu. Paka ule wa kumkongo njoo atawa kunyuisha na njoo letele tenetele fuyo. Njoo hautaisha fuyo. Mfunge mashikio. Bia kushikia shikia ni bia bongo. Kama una yoro tukaka pa na amura ndugu yako msaidie. Funga mashikio. Na mwe bengine beko ne mita Bulaya amupende kuba recevoir abantu pel. Njoo ile mipenda kusema mkuye mnetusaidia ko shiba huku kwa Afriki. Mwe tunayua tukifanye valeri yenu kule. Mwe mnauraka nkuku. Shitu shoba kireka mukene depuis kizazi. Shimufue nguvu mushushe kama nkuku ya taya ku parole. Mwe mnashushaka parole ya makari njoo ya kasenga dollar ukafikisha. Mubiachi abina bya furaha. Hatumifurahi wake. Mushanje comportement. Aina sema kama mwe munaanza uri ya nkule nkuku shie donc mishijui njo munafia kwa badambo mbole mubiachi. Mine milomba kuku manjia bena tosha banduku yabo hapa. Manjia ziko jole mili miambia mkule bantu munatafuta sistemu usafute mabongo. Kama atasha ni chuki yako kwa Afriki. Fanya nguvu urealize Biblia yako ilo risoma Mkongo. Unitoshe hapa unipeke kule njo ni nawe kule. Ile nakuwa vi yangu na mii. Memune tuia huku. Au nyui hata kongona au nyui huku. Mshini mbaya sana. Mfunge maro mtoshe banduko wenu hapa mke batupie njo kule bo peke na bo. Na bo kama moyo mko fo na bo batakuwa fo. Batakuwa vivre. Hakuna tubia mingi. Sasa Jaka Songo samani samani. Sasa na hawa wenye wanazoea itawa huku. Anaita mtu mweko nje wale ko Bulaya. Mm. Bakatala mpokea miali na ku. Umo nyenye naye ko Mwafrika mwenye anashika watu wa Bulaya mihali na utamwambia ni. Ah, shibashike milea miali, shikio le muntu wa vile na ye. Bulaya, munegalaka na biote bia opportunity. Bia bure sana. Shibana miletaka mabora bure kumanyumbe. Koneksio mawifi za bure. Njo pale shitu bakiake tutukunaria, antuka mushitoke kusimu. Mubakirie pale njo, muna yao kuna shie. Atuyeki ya kufanjwa kumipata. Fukuriyari. Batatoka koje. Kama mwe munaanza pate le maproblemu, sasa kwa Afriki murukwaje. Mtu anakulia nkuku hususia nini tena? Ebya nguvu muhurumie bantu ba kwa Afriki tu. Kosa mtenda uyonea kule. Ba hiyo yote mnjua mashikio amubionake. Mukale na bantu muone mifano yabo. Binance. Watazamaji wa City Cobra tunafika mwisho. Nasema shukuru Esperance. Shukrani sana. Pasina kumsahau Sara kwenda Boss Lady. Vile vile nasema shukurani sana kwa kimama Sifa Maombi Sharif Musichoke the boss wa City Cobra TV. Acha basi tuonge Jaka Songo basi utamalizia na neno gani ili tumalizie kipindi hiki.
Yeah, mimi nitaomba, mina shukuru gisi tunaongea na mwe batu wa Bulaya, lakini Mungu amibariki. Tuseme mwenjo ba makosa, mune tutete yaka tunayua. Ne, mshituchoki. Courage, ba mingi. Mina lamukia ko familia yangu yote kule Australia. Unayua ni Mikas. Mshichoke dunia iku vile na mini kuna kuya. Tena ni kuna muataki. Mshikate tama. Ni unakuya kama ni vile vya kushikia mabange oui chaque nezu geuza mtu mais pas mon cœur ni face mutenyona na Madrid ni malook tukune jitafuta tafuta mais hakuna ku changer ko esprit nime patia jambo sana na wale watu weko ma Lubumbashi Kishasa Kasumbalesa kule kote Colosie partout mimi nimpatia ma jambo sana ni mie kas long time. Mungu amibariki, tutazidi tena kwanza kuonana. Bulaya yote chao, mama nyota. Una mubizute. Merci, bisou. Dadangu, merci. Mwe bale. Ok, watazamaji tunasema bye. Kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Na kama mnafurahi aka songo mtamkuto tena mtampata next time. Gigi man Mr. Wagwan pasina kwa sababu Jopi man tulikuwa fast moja ya Bukire unapaita la maziwa boys ama together we can. Kama ulipenda kipindi hiki sema shukrani kwa timu nzima yote ya City Cobra TV. Nasema sema shukrani kwa kwake Jobless Strong ambaye alijima usingizi ili kuedit kipindi hiki na kwa mwenye kipost, na muendelee kusupport sana vipindi vingi vya City Cobra sababu tunakuja kwa mkasa. Ukaangalia City Cobra tunafanya juma mzima hatuposti video fulani, jikazi utafuta inbox utauliza tatizo ni nini sababu matatizo ni mengi. Shukuru Esperance, tunasema tena shukurani sana. City Cobra TV ilikuwa ni kipindi lisolo ya chaka, na tunasema tena nini, bye bye. Twende City Cobra. City Cobra TV ni sisi. Television City Cobra TV ni sisi kwa sisi ndio yenyewe.